rather acute tensions. Na leo imekuwa ni mention tu kuchukua tarehe ya kusikizwa kwa kesi. Tumeongelesha upande wa prosecution kwamba ni vyema watoe kesi kwa maana ni kulingana na kwetu ni kesi ya kisiasa. Wamepatikana barabarani wakisema wanaenda kukos chaos ambaye si kweli. So leo wamechukua tarehe ya kusikizwa kwa kesi ambapo itakuwa tarehe 1 July na tutarudi hapa tena Bungoma kusikia hiyo kesi.